What is entitled to you as a state officer or as a public servant by virtue of your office, whether be it the office of governor, office of senator, or any other office, cannot be arbitrarily taken away from you. Badala kuangazia maswala ya muhimu, je, utumizi wa pesa kwa vipi, yako madawa, cost general, yako madawa, kuna karabati wa barabara, je, huduma za maji zinaendelea vipi, usafi wa mji ukoaje, tunauliza bunduki itarejeshwa lini, bunduki ile itarejeshwa wapi, nipatiwa lini bunduki, naomba urudishe wapi. Kwa hivyo, na yule mwingine asema nitamtolea mabodyguard, na mwingine asema nitamrudishia, na mwingine asema tutajilinda wenyewe, kwa wengine tunkumbuka kuna Mungu pia za kutuliza. Kwa hivyo, you know, all these things are coming up now. Mambo ya Joho na ule mbunge ambaye alinyang'anywa security yao. One thing, I think, as a government, kama mmeelewa na mtu, tafadhali muziingilie sana. Unajua hii watu, they are dying their natural death. Masikia? They are dying their natural death. You let them die. Unajua kama inzi inaenda kukufa, na uikuze, italaumu wewe kwamba umeua. Sindio? So politically, these people are already dead. So please, the government, wachana na hawa. Pea hawa security yao, rudishi yao, hata kama undaka ongezea mingi.